Kwingineko, serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia idara ya kilimo imeanzisha mradi wa kutoa hamasisho kwa wakulima katika eneo la Taveta kukumbatia mbinu mpya ya kilimo inayohusisha uhifadhi wa mazingira ili kuongeza mazao yao. Haya yanajiri baada ya kaunti hiyo kuwa miongoni mwa zile zilizoathirika pakubwa na kiangazi. Kisimiu anatueleza zaidi. Katika eneo hili la Shalemba, eneo bunge la Mwatate, ambapo hii leo idara ya ukulima katika kaunti hii ya Taita Taveta imeweza kufika tu hapa kutoa hamasa kwa wakulima kuweza kukumbatia mfumo wa ukulima hifadhi, ili mradi kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaweza kuendeleza uzalishaji wa chakula katika kaunti hii. Hifadhi. Kilimo hifadhi ndio suluhu kulingana na hali halisi ya tabia nchi, na kusema kweli wakulima wetu wamekuwa kilia njaa sana na pia hawapati pesa, lakini tumebarikiwa kuwa na ardhi nzuri na watu wenye bidii ya kutosha, lakini zile mvua kidogo wamekuwa kipata hapa zimekuwa ziwasaidii. Sasa ndio maana tunaanza kuhamasisha, tumeamua kutoka nje tuhamasishe tuweze kutumia ama kuzingatia mbinu ya kilimo hifadhi, ili katika ile mvua kidogo tunayoipata katika kaunti hii pia iweze kuwafaidi, wapate chakula na tuweze kupata pesa au kupata mazao mengi. Wakati mvua haijanyesha, kunao wakulima ambao wanajiendeleza kwa kunyunyizia mashamba maji, mimi nikiwa mmoja wao. Hivyo basi ningependa kusema ya kwamba ingekuwa vyema kama serikali yetu ya kaunti wangejihusisha sana ili tukaweze kupata maji, that is irrigation, ili kuendeleza watu wote ambao wanahitaji kilimo kwa ajili ya maisha yao. Na pia nishukuru kwa siku ya leo, tumeona tumeletewa tingatinga na nina matumaini ya kwamba kuna vingi vizuri vitakuja. Naomba serikali kuu, mheshimiwa President Uhuru na ni mheshimiwa Ruto, tafadhali vile anavyotuletea mbolea, atusaidie aeke mfuko kidogo ili hawa wakulima wadogo waweze kuwa na kitu wanaweza kopa na kurudisha, ili na wao wainuke kimaisha kwa upande wa kilimo. Naam, hizo zimekuwa tu baadhi za hisia kutoka kwa wakulima na washikadau ambao wamefika hapa kuweza kutoa hamasa kuhusiana na ukulima hifadhi katika kaunti hii ya Taita Taveta hapa eneo la Mwatate. Kwa sasa sina mengi zaidi, ila nitazidi kufuatilia haya na yale yatakuwa kijiri kutoka eneo hili la Taita Taveta, tutaweza kumjuza mtazamaji wetu hapo baadaye. Kutoka runinga Citizen, jina langu ni Kate Simeon.